sasa mimi shauri yangu ni vile vile kama kipindi cha mara ya kwanza. Niletee mwanamke nikupe pombe. Asa, mringa jonda kusema dona nipa makasha ya kushukuma mawingu na muna hii mawingu ya tembele ya toki hapa ende Kigoma. Kumbe banamuke? Ndiyo. Banamuke doni kwa nao kibao tu kama hata shirika yetu kwa na rushu mene ngongea muhui. Ndiyoshi kukala nao kwangu. Ningekala nao kibao tu. Kuna kuya nachangua kama fungu ya nyaya. Chukua moja ya kuongesha mawingine. Ukichukua kumi nakupa wawili. Lakini shirika yetu nakataja. Ila mimi niko na huo. Chuma unataka yupi mwembamba, mrefu, mnene mfupi, mweushi, mweupe, unataka mwenye shambo anda kidogo, unamtaka kama nani hivi? Mrefu hivi anatembea hivi kama mbege ameshomoka hivi kidogo. Ana nyama nyama sio sana. Lakini mteke mteke. Nataka ngoi dakika 5 mpenye napita. Ningekuta na kwa leo watatu hapa tumekala nao. Kufanya mchakato kwenye simu basi. Sasa wakati tunampanga kwenye simu, hebu twende sasa simu kutafutia angalau mmoja mocho mmoja baada ya kifika sana. Twende basi. Ndiyo. Igeri, jamaa anasema kwanza kabisa akipiga starter. Ndiyo. Ina mtetemeko fulani hivi. Ina vibration kama inataka kuzima hivi. Ndiyo. Na kingine ina miss. Oh, ina miss. Eh. Sasa kama ina miss, kuna haja kabisa kuwasiliana na Hashim Rundenga. Sasa bosi Hashim Rundenga atasaidia nini kwenye hii gari? Ah, hii gari si ina miss, naye ndio anashughulika na hizo shughuli za mamisi mamisi. Ah. Okay, tuachane na hayo. Mwenye gari yuko wapi? Yeye mwenye gari katoka. Uh-huh. Ila namba zake kaziacha. Anasema ukishalichunguza gari, ukigundua tatizo, umpigie simu. Okay. Na kingine anavyodai kuwa hizi plug ni mpya. Uh-huh. Amezinua hapo karibuni. Nilijaribu kumuuliza labda service umefanyia baada ya siku ngapi, anasema baada ya wiki moja. Ah, kingine ndio uliangalia? Uliangalia nini? Hii plug. Plug. Na hapa hizi carbon. Ndio. Zilikuwa carbon kwenye hapa kwenye ile beti nimesafisha safisha. Oh, zote ziko sawa. Zimetoka carbon dioxide. Carbon dioxide. Oh, dioxide. Yeah, sawa. Zebidayo yuko wapi? Zebidayo yupo store kule anasafisha. Niite Zebidayo, alafu wewe nenda kashuriki ile fuso. Ile fuso kubwa pale? Ile fuso. Ile fuso pale ina tatizo hili moja. Matairi yake yanazunguruka, kuna gololi zinakuwa zinacheza pale. Sawa? Kwa unahitaji zile gololi upake grease ili ziwe line kwenye kuzunguruka. Sawa? Sasa bosi, grease simesha ndani. Tumia side B. Side B. Alternative yoyote ili matairi yazunguruke. Sawa? Sawa bosi. Okay. Nitie Zebidayo. Sema ina miss. Hakulenga anahusika na hizi. Zebidayo. Zebidayo. Ndiyo basi kubwa. Ulikuwa wapi? Teo. Teo. Kote kusafi? Tayari nishamaliza. Tayari. Mm. Zebidayo? Mm. Nilikuwa nahitaji malaya. Malaya? Nahitaji malaya. Unajua ya saizi yapata wiki ile sijaiona malaya yako. Zebidayo. Unajua kwa sababu wewe akili yako inakuwepo haifanyi kazi vizuri. Sasa naomba ukatafute rudi na malaya hapo. Yaani bila kurudi na malaya sikuelewi. Nahitaji malaya hawa hapa. Mimi naitwa wapi mkolongwa? Gari na tatizo nataka itoke. Zebidayo, nahitaji rudi na malaya. Nenda popote pale kina porudi na malaya. Sawa? Poa. Okay. Nahitaji nini? Malaya. Haya.
mwana ngai. Oh, sasa. Wachua bana, leo tu nataka nikutoe kidogo. Hapana kutaka maneno mengi, nataka nikutoe nikupe mawofa. Eh, nataka nikupe mawofa. Wachua kila siku tu unanipa mawofa, unanipa mabia, na mimi nasema lazima nikupe na wewe hata makuku, mabia na wewe ndio ushishike uko bie kabisa. Eh, to usho mombo na haya. Ndio kila siku unanipa wewe, tunanipa wewe, leo nasema na mimi lazima nikutoe. Moyo wangu yeye ananishuta leo anasema lazima nimuite shemu na ngai. Acha kupiga hata mabia mawili matatu. Ehe. Njoo kuya sahi hapa tu nataka nikushubiki kwa shemu. Njoo kuna unajua hapa kuna mti mmoja hapa kama unafika kuna kwenda kwa shemu. Bwana kipala. Ehe. Ndio kuna kaukuta kafupi hivi hapa na kuisha kuna mti mmoja hivi. Ndio nimekala hapa. Na kushubiri ndio kuya sahi hapa nikupeleke bado ya moto moto bana kupoa. Nataka nikupe maofa, nataka nikupange, nikupe na madini mengine mambo mengi tuongele shemu. Oh. Basi mimi naikala hapa na kutumia. Sawa. Hata mchezo.